Asante sana mtazamaji wa MCC. Karibu katika matangazo haya maalum ya ujenzi. Mimi ni Msa Josa kualika katika matangazo haya. Mwenzangu ni John Lafa linenetwa kutokea pale site ambako jengo la ofisi za makao makuu ya AST linajengwa. Kutokea hapa studio nikuunganisha na mwenzangu aliyeko site John Lafa linenetwa kilele wa Yesu. Karibu sana. Asante sana Msa Josa the big one kutoka hapo studio za MCC. Hapa jijini Mwanza, mimi ni John Netwa. Nimekupata vyema sana ukiwa karibisha watazamaji wa MCC kuungana tena katika Ijumaa nyingine ya leo kuletea habari za ujenzi wa ofisi kuu ya kanisa la Africa Inland Church Tanzania. Mimi langu jina nimesema ni Netwa. Sasa nawakaribisha na kuwapeleka eneo sahihi la tukio linaloendelea katika wiki hii ya ujenzi wa kanisa la AST. Ambatana mimi mwanzo hadi mwisho. Changia ofisi ya makao makuu ya AST kupitia CRDB Bank account number 01 50 28 74 090. Jina ni AST Uchumi Mipango na Maendeleo. Vile vile lipa namba ya Vodacom, hii ni 55 15 32 1. Jina ni AST Uchumi Mipango na Maendeleo. Watazamaji wa MCC, niko kwenye floor ya 4, eneo ambalo ndio eneo la ukumbi wa AICT. Karibu ufuatie matukio moja baada nyingine kutoka hapa site. Mimi ni John Lafa Network. Karibu sana. Baada ya kuangalia yaliyojiri wiki hii, sasa namleta kwenu mkandarasi mkuu wa ujenzi wa ofisi kuu Wilton Kagari, anayo ya kueleza kwenu watazamaji wa MCC. Naam, kwa majina naitwa Wilton Kagari, mkandarasi wa AST makao makuu. Kama mnavyoona huko juu tumeshaweza kupiga bati, sasa hivi tunafunga coping. Baada ya kupiga bati kwa temporary, huwa inataka bati na mkanda tunaofunga huko juu. Kwa hiyo ndio zoezi tulionalo sasa hivi la kufunga mkanda. Baada ya hapo tutafanya zoezi la kupiga plaster. Tunamshukuru Mungu kwa waumini wanavyotoa historia na michango yao. Kwa kweli kazi inaenda vizuri. Mungu awabariki sana. Kuchangia ofisi ya makao makuu ya AST kupitia CRDB Bank account number 01 50 28 74 090. Jina ni AST Uchumi Mipango na Maendeleo. Vile vile lipa namba ya Vodacom, hii ni 55 15
3221. Jina ni AICT Uchumi, Mipango na Maendeleo. Jumaa nyingine ya leo hakisha kwamba mnapata habari za mwendelezo wa ujenzi wa ofisi kuu ya kanisa la AICT. Tunapongeza sana na kuwashukuru sana viongozi wa kanisa letu, Askofu Musa Sema Joseph pamoja na katibu wake Mwalimu Mchungaji Joseph Mtebe na kamati nzima kwa ujumla kwa usimamizi wao mzuri kwa kwamba ofisi hii ya makao makuu ya AICT inakamilika. Lakini pia sana sana kuu nzima ya MCC kiongozwa na Msajili wa Big One ndio pale studio pamoja na mpiga picha wetu kwa leo ambaye ni Lasi wa Lasi amkulalio koka. Mimi hapa kutoka site, jina langu ni John Lafayette ni network. Asante sana John Lafayette network, tumepata vizuri kutokea hapo site mahali ambako ujenzi unaendelea wa ofisi ya makao makuu ya AICT. Asante kwa mtazamaji pia kuendelea kufuatilia matangazo haya. Mimi ni Msa Josa, the big one wa MCC kutoka hapa studio. Kwa niaba ya mwenzangu John Lafayette inaletwa, hatuna la ziada kwa leo. Karibu kwa vipindi vinavyoendelea hapa MCC. Mungu akubariki sana.